ubadila nyato Nisa hao kamzanzo Tudungu wakweli ya mbezo Oturuje mala nyato Sobo mwema wangu sirebeni na miranzo Rirudiri dofahamu wa mwambo na mivato Iti utamani walahi mika mwanzo Ekanto huona miukinane zao nyato Iti utamani walahi mika mwanzo Ekanto huona miukinane zao nyato Mahaba ya onalatha mrachi mtumata Mtoba unikinaza mahaba ya shampaka Unibulundishe roho mahaba mema ya mo Unibulundishe roho mahaba mema ya mo Nani masihu bwana mkubwa Yesu kwa lewo Haukaya marehema Marisei nga monoka yangi goluksi haku uroha na vanu Hunumayot Shahamba kano Yeye haka utahale bogo silaha henu halirege maora Siba itena kajele le juu Omwiso ajo kabaga wabaraj Shaha kazi mamutu mjini haukaya mwana mstarabu Halawa haruma kwa mini kuu hauka halawa haruma kwa mini ya hambu Yani salimani mapesa Kula nambao salimani ya hambu kweze Rijibiwa ngarjo chibiwa Noda boyanda mamutu ya bo Yatu nyamisa Yatu rosombali noda boyandrega Mohamed Aliboto Yena hume ya kemno no haukaya waudo watiro watiro Walo haruma shesi wa shamao rasuru surtu Ya haruma kwa mini ya mamutu Haukaya boyandrega Mohamed Aliboto Yabwe kajanyesa haukaya uo harapa nezefami ibana mkuba Rijuzi wanabano sukwa lewo hauka marahema yeti tengwa mbini kwezi Kartuka wale lomiti mfubi Shanga mwendo no karibisa yabwana harusi mtukufu Yaripara banu ya masigu ya lewo Nande mrumme wa marahema mnavifu Mesu ya Mohamed Aliboto Uwane yabwana harusi rijonano mkaribisa banu haukaya Sinoka nelezi na shahata unyongofu Yena kena baraka bogos dolane Zigele gele zahaye wanyawa tukufu Marahaba menji Mtukufu mjamalifu mwendaza suruan rahafu Rijibi wa mjohaho banu Mesue Ali Boto Mohamed Ali Boto Rijibi wa ngarjo jibi wa halisi Haukaya marehema kwaliti Kubalu kabwa nyongoha Kujajo regaya Manada mwokoha bereha Shahu regele bogos dolane Mesue Mohamed Ali Boto Marahaba menji wa tukufu Na utakeleza bibi harusi mtukufu hatu Mama rehema mfaume ya poharu maladaho la salimani harumwe hambu Ye zigelegele za hae watukufu Na mbule zigelegele marehema baraka hauka wade mwana nyasi Watukuha mguwa mtukuza Lezina laho njuu na baraka marehema wahangu Na mjuda nukaribisa ye mzaze Ye mzaze ya rizali ya lepogos Yani ne mzaze wa Mohamed Aliboto Mama saki na mfaume Yekanga wevanu, yekakutivanu Rehema na mwangofu dojulaho Nyata njua ulela Noda mwarizali ya lepogos Wahenda hata wari Nikano mihono ni hatu Rilirenge ngarjo nirenga Haukada sina ye mpaka tampi Nga mwendo na humkaribisa Ye mzaza tu deja ulozo Wai marahema baraka Mama ala nifaume Karibu haukabwa na fumbua Mzaza wabwana harusi Yo awalu wamemfumbua mzazi wa bibi harusi baraka mala ni mfaume Koma beuja ukaye haukaya hukuha da hojitukufu Noda mwana wa mfuni mapesa Rehema na wokofu na zuhwedele maalani njono ngoo Ngamwendo na humkaribisa Yusuf Ngamwendo na humkaribisa Woyi Demwana nyahe wa hele bongo silahatu Mohamed Aliboto No Amir Bakar Ali yena wabone wake na mobahe Monsieur Amir Nyongofu Alif Ufukungo jovuka Monsieur Amir Ye kanzu jitrope wende mrumi atuwa usibara kauti na shonga Marahaba menji watukufu Ngamwendo na ukaribisa ye mwana Ye mwana mwana hae Zaidu Baraka Na humkaribisa Ma damfa ikafaume Utukufu wahanyu wabahanu mjigunrao Ngamwendo na humkaribisa Monsieur Shombo Anshera nosa Monsieur Shombo tukufuwa hekwezi haukaya Yekabaha nubahe za nongozo kana alur Nga mfikiruka hata wana zijanawati tinongo mjua wa Monsieur Shombo Haukaya wa imri ya kalasimu Ulolasimu je pansi juzika mena Donc Monsieur Shombo uwo mwanada mkwakawo Ye Exceptionally harumabaraka na natiji ya naneze visage zae Monsieur
Monsieur Shombo. Na mwendo na humkaribisa Bella, belle fille wahahe wa marehema Maria, Maria Saida. Mariama, Mariama Saidi ya puhar mwale daho la dembeni hunu mayoti. Madame Mariama Saidi baraka upahanu liyore hema na wongofu leza haho mkana baraka. Nga mwendo na mtukuza lebogo silaze na bafuka yeina home ya kemlonu wa kehiru. Yemri alawa mbambani haru mwaye hambu ya lawa hula tsararanu ebozota hanamede kwa minya dembeni kwezi. Karibu watu kufuwa kwezi. Mesi Ahmed Bogos tuena ne. Uwana rimeri mshangiri yale 18 mewa tukufu. Rimrave, rimchine mandaladhi, rimchine mandaladhi hauka ya hamerite. Hauka Mesi Ahmed. Hauka Mesi Ahmed uomo bada ureda. Nga mwendo na humkaribisa ye mwana haahesena. Ye mwana hiwa marehema. Woi Madam Zaituni mfaume. Yena kena baraka mwana Zaituni baraka utina shonga. Husuda bali nawe. Mwamahe wa marehema bibi Zaituni baraka utina shonga. Huma beuja ukaye. Mwana Zaituni baraka utina shonga. Hauka urizalia. Harumale daho la mbajini baraka hoka yude nsenku. Huma beuja ukaye la bel Zaituni baraka utina shonga. Rihurenge de wawe mkana baraka. Nga mwendo wana humkaribisa. Muni rafaume. Muni rafaume bahanulio. Heri na baraka no julaho. Nga mwendo na mkaribisa, Mesye Yunusa, yena home Yunusa mnyongofu mjamalifu mwenda za suru marafu, lebogosi la manura faume, uoha puha harumale daho la mkazi mapesa. Uwede mwana mama murati mfaume utina shonga, na home yake mnono, la prinsesi uliwe banu wa mfikiri wa imuni rafaume, demwana mama murati mfaume, na marehema. Gamwana na mtukuza Mesye Yunusa. Mesye Yunusa wa tukufu wa hukwezi hauka uwe mwamba na urenda. Hauka kujajaula wa bamba wa tupurian. Iyo ina sansa. Gamwana na mpara la bella. La suriante, la mjisante, visage beauté. Madame la patronne. Madame Isiaka Faume, bibi fahami ya mtukufu. Karibu wa tukufu wa hukwezi. Gamwana na mkaribisa. Saidi Hamza Faume. Yena hume yake mnono, ye mrume wa manzeli baraka. Nene na humkaribisa. Nga mwendo na humkaribisa mama Badru Faume. Yena hume wakaramba. Ye karamba demruma hae plus manzele tegala amour. Maraba menji watukufu. Nga mwendo na humkaribisa Monsieur Frère. Huma beuja ukaye mwema hauka. Monsieur Frère. Wende mwena mama rehema wa kweli kweli uti wa mandrabo Monsieur Frère. Karibu watukufu wa hukwezi. Woi de mwana shewa hewa bibi harusi baraka mwana Salma tabaraka utina shonga. Salma tabaraka utina shonga. Mnyezi mkwa uweza juu hauka ya weti mtini. Nga mwendo na humkaribisa Mesye Shabani. Mesye Shabani baraka. Uwende mwana mama muradi faume. Na mtuku heha uka mtuku ziha. Rijiviwa na singa rijojiviwa. Nehenda na mkaribisa ye mwanashe ya ngaribawo lebukwa basa. Do mkaribisa ye mwanashe wa marehema baraka bibi harusi mtukufu Madame Mariselina. Mariselina baraka. Obahanulio heri na baraka. Wala marehema utitabi odozu kuharu maporto mwane. Haukeza hahofanya aweza bakisha boshe sirafu. Na manura hanamia ni uwamio kaya. Habu ya kasi mfumbu wa manura puharu maleda hula bahana rumweta nraya. Sirizi na sijiti ya mapesa alapari ya manura haukaya. Uwa de mwana nyahewa marehema baraka kwezi. Rijibi wa ngarjo jibi wa watukufu. Haukaya itanrasi hamba solidarite. Ya wole uwe njajo mwe mwana mamu itanrava. Tunuka sijili sa mwenyewe. Wala minjajo kabala hewa sili. Shabu manura baraka. We gamba la puhamriju kwezi. Marahaba menji watukufu. Ngarjo henda na ukaribu. Hosanzani rijuwa ribwe mahafala matukufu ya hatu wakana baraka na maisha. Heri na amani dojulatu ya masihu ya lewo. Nane kila na hitlafi ya joka habiri. Na reno so amilihaniha haukaya sisi do msohafu. Thank you.
Woyi de princesse wa mbushi ni baraka ene home yake mnono mama Hanifa Mfaume mliba dene hakahuja ya libe dene habie ya 100 euro woyi mama Hanifa madamu mbushi
Woi la belle, la mjisanta, madame Janine Ranguda Goni Kavani Mamudzu. Hakahuja ya banguse hari habibie ya 50 euro. Janine hakahuja ya banguse hari habibie ya 50 euro. Woi mama Amina Faume. Woi Fatima Hadrashi Baraka Utina Shonga. Hakahuja ni madene habibie ya 100 euro. Mwana Fatima Baraka Utina Shonga. Wei man najima baraka utina shonga ya puha arumale daho la mfuni mapesa. Haka hucha elimede ni harumum rondo wa bwana harusi na bibi harusi habia ya 50 euro. Wei de waye waye bibi najima maana. Haka hucha ya libe hari tujuru habia ya 50 euro. Oui, Bibi Atufati Saïd, Fontota Hanabe, ma petite sœur adorée. Hakahuja Alibé Dene Habie, il y a 50 euros. Atufati Saïd, quoi. Oui, Mangalasum Ibrahim, tu n'as pas de problème, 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 tu n'as Woi madame Goldisa, ina home yake mnono bibi la maruru. Hakahuja. Ukahuja unibedene habia sa 50 au kochopate. Woi madame Goldisa hakahuja unibedene habia sa 50 euro. Woi bibi Hafsa Tabaraka utina shonga demona wa mera ranguka fani mamutu. Hakahuja ya mangu sehari habia ya 50 euro. Oui, bibi tola ati faume yani madame Nash. Hakahuja ya bangu sehari habia ya 100 euro. Oui, fahami Abdou madame la patrona yani madame Sihaka. Hakahuja ulivade ne habia ya 100 euro. Hakahuja hupata. Hakahuja ya bangu sehari habia ya 300 euro. Ngamrejezo. Bibi fahami Abdou Baraka. Hakahuja libede ne habia ya 100 euro. Hakahuja ya uvangu sehari habia ya 300 euro. Bibi harusi tengelea unikeze programu kana baraka. Ngamwendo na profite nitekeleze yetuarabu ya madame Nasha. Bibi tola hati msaidie baraka. Yetuarabu ya hae ngejoji hundra huru kafani mamutule 12.05. Abunarujoba ne mwezi 12 ya mwadome wa kana baraka na maisha. Yono siku madame Nasha joka uripara hulu bangwe ni wakumatukufu. Mejea ya kemnono hauka ya waize suruazaha hemi haba mwarabu. Madame Shombo. Hakahuja ya mbagu sehari haumjua habari. Uwe imamahe marehema habie ya 250 euro watukufu. O madame Shombo anshera nwasu. Waima baraka maana yeye na home yake mnono homa bei ujaukaye hakahuja ulibade ne habia ya 200 euro de mwana mshemwe mama huo ya pua armale daho la tsini mwapanga kula namba umba jini mapesa ngamjuhaida na mtukuza wa mrodo wahinyi do mrodo wahinya wodo mrodo ujoka usihai makati dayanu wayo wayo ilite na mtukuza za tuara bubaka waziri himilia. Ya handa nilo 26 yone vendredi ngardono shangiria la belle sharifa. De mwana damu waka wa mara hema hamrenge uka ya aminifu wa mwenta na mekia sinu kwanzi. De mwana mjema mjema wa babo mwa sharifa baraka na mjeri mrabe hawinchi. Lo 26 yko MGC ya mgombani a partiri ya 23 nga mwana no tukuza ya tuara buya hele kombe yani dele kuhani. De mziro mziro noti deze kilo. Madam Ahmed Baraka yani zena bavuka ne waha he. Tuara buya hae ngejoka le 18 me. Ngaijoka ya vanu vavo vavo. Hauka ya wauti wa nuorema kuponchohoni. Nga mwendo na utukuza ya tuarabu. Nga mwendo na utukuza ya tuarabu ya madame Goldis. Ijoka le 18 me. Iko levule watukufu. Apo mpaka na vanu ngarendamo. Kwa imanu ramapesa. Bontota hanabe madame Yunus. Neti de contrary. Haka huja ya libede ni habia ya 200 euro. Manura baraka rangu kafani mamutu. Manura desa. Kujali nadi.
jembo ya ben maria tafaume ya lawa harmane daho la tunzu mapesa ya torabu ya hahenge choka ya le 8 juan insha Allah ta'ala ranguda gauni tunzu narede hawa njirele ramrabe mananyasi hauka ya uwa mwabame na urenda visage beauté la belle Marietta en chair à nos garanda una tukuza mrundo wa hinya kwesi mrundo wa hinya ndio usika ya makati nda yanu wayo wayo DJ rivele shey mkana baraka mahaba ya ona la zamra ki sobalo nikina zamra ka ya baba ni murudi shero mahaba ni baya mo ni murudi shero mahaba ni baya mo Matsiko, Edihano Keratia, we want the Haria, we saw Mahabaka Palisia. Sihatia Oroni, Amatichi Kazimia, Sukakani Mugolewa, Muakiba Yawea. When you are staying in the Buddha Samaha, Elana Ureda, Bumwema Mutafura. When you are staying in the Buddha Samaha. Nana ureda bumwima mweza fura Mahata ya ona la zamra ki Mzumata mzoba unikina zamata Eka mbata uniburu nishero Mahata nima ya umo Uniburu nishero Mahata nima ya umo We were hungry at Tabunara, it's in our van. Paris, you are me, Ali, Yandosa, when in a man, Mahaba, on the Nazao, the Manana Casivano. Yandosa, Casina, Ulava, Casina, Urachi, Casino, Yakimano. Yandosa, Casina, Ulava, Casino, Urachi, Casino, Yakimano. Mahata ya ona la zamra ki Mzumata Mzumata unikina zamata Eka mbata Uniburu nishero Mahata nina ya umu Uniburu nishero Mahata nina ya umu Mahata ya ona la zamra ki Mzumata Mzumata unikina zamata Eka mbata Uniburu nishero Mahata nina ya umu Uniburu nishero Mahata nina ya umu mrodo wa hinya baraka ile wabone wake hindu hakaya wao mabana ureda hakaya hinya ya tanganya pia harume komini ya mamutu rakwepa samaiti kwa jobeka weni sabeka vali mamutu yeba nabe yudusa mtukufu yeba nabe doweza baraka wakaweni wende mrume wa maulida mfaume na mbone mke hindu nana ya mrume wa hanifa baraka utina shonga yena mwone vahe mwana hanifa baraka ya loho shazani vanu
Rihurenge hemidule mihono hauka kamja kavani ngarjo mrega hashehu na sheulila hanyo tipia. Weijo star, ye manamshu hahe Zainab Avuka Madam Ahmed. Hadungu wa mrodo wahinya hapia ya second euro haitia hovalizini yabo watukufu. Wei mamambe shezi kavani mamutu. Akahuja ya dunge wa mrodo wahinya hapia ya vero mamambe shezi. Woyi desa ibaraka hakahuja yalibe desa yangu chungu wa romana daho la pasa mainti mapesa yuhono hala wa delegere mbumusha wa baraka wahahe manabatu li baraka utina shunga yani woyi desa hii hakahuja yadunge wa mrodo wa hinye habie ya senka tuero yanzi wa kredi avosa vediri yode ne ya mfikiri. Wei Madam Shabani Ranguka weni mapesa. Hakahuja yadunge wa mrodo wa hinya habie ya senka tuero. Wei Fatumia utina shonga di mamazamu ya puha rumale daho la pasa maiti wa wenza baraka. Hakahuja ya libe dene habie ya sanero. Wei Said Hassan, amfikiri wei sekretari wahangu au mtujwe kati jitrompe. Akahuja yadunge umrodo wahinya habie ya vero, Monsieur Said Hassan. Wei mabel sora dore, madamu mlepa mfaume, Asma Hani Baraka. Akahuja libedene habie ya 100 euro. Wai asmahani ya puhar maladaho la pasa maiti de mwema mwema wai mwona ubano hako joli madene habia ya 100 euro. Wai asmahani mapesa tujuru haka huja ya dugo mbrodo wa bibi harusi na bwana harusi habia ya 50 euro. Mama na sifu ya puha harumale daho la kawe ni mapesa de mjema mjema ulio kote gosh haka huja ya duga umrodo wa hinya habia ya 50 euro. Yesa euro da mimi bonjana kwa pesa euro dene na euro tumbo da bibi harusi wa hapa ha mundo da bibi harusi asmani mwana rehema baraka utina shonga ya puha rumale da hula majikabo akahuja adunge wa mrodo wa hinya hauli bade ni habia ya 50 euro. Wei dem jema mjema ya hea harumale daho la kafari mamutu bibi Rifka mfaume wako misubuti za barabwa haukaya visage ya hepote yena home la surianta la mjisanta visage bote maswera dore haka huja alibede ni habia ya 200 euro. Wei mwana Rifka baraka utina shonga woyide mwana shewa bibi harusi baraka Marcelina Rangu Salimani Hambu haka huja ya dunge wa mrodo wa hema nanya mamare hema habia ya second euro. Woyi belsweri wa mamare hema Asna Rangu Dagoni Marseille haka huja ya dunge wa mrodo wa mamare hema habia ya 30 euro. Salma Ali Muhammad hak ya puhar male daho la mohoro mapesa haka huja adunge wa mrodo wa hinya au hinya habia ya sekatero. Ali Muhammad wei bibi Ali ya tibaraka utina shonga ya puhar male daho la Salimani mapesa haka huja adunge wa mrodo wa hema nanya habia ya 20 euro. Waide mwana shewa bibi harusi baraka Fatima Abdu ulio rangu Marseille hola yani haka huja ya dunge wa mrodo wa hema nanya habia ya 100 euro. Ye masihu matukufu yanu bibi harusi hanrumu ni mwambieni kususwa na deshamasha FBI ya shijihun rawe wa Marseille ula yani ya mwambie nuka ya na mtulileza roho hauka ya sirlo maore kartuse hazina hii hauka wende mwana nyasi uli menguni hataki ya ma wa imara hima wa hatu ne masiku matukufu ya nutirenge nitamanie ye mabibi matukufu nane mabwana matukufu ya nekata mabwana amtishangaye hauka ya umabogosi
simtamani ya ninyoti pia ye masihu matukufu rilio na yuanua kana baraka wanakidani na wambude maa nabala wadea wanzige wanakidani wakana baraka wambude wanakidani na wadea ujihunra hosori mama ana wanzige wambude wanakidani watukufu marahema nika wambude usihawasa rijue ritatu Isabel Marie Darwesh rangui wa Marseille Haka huja ya mbangu sehari ya Tony Yosu kwa leo marehema baraka habia ya 200 euro. Mrumrodo wa pogo sinusa, ya mrumme wa maana wa manu rabaraka, wado mrumrodo rujuhenda na ukanuoye makati ndayanu wayo wayo watukufu. Mrumrodo wa yunusa baraka, wado mrumrodo rujuhenda na ukaribisa wa sawakana baraka. Simbrenge ni ngamjomrengani haukaya, ni wanada masuja, Nana watu ndunga tielewo kaya Manoba seheli wa nwendawa wakaitu nungozala lakaful Na miti shini tielewa hau kaya kila usiku tijuma Rangola ndunga, rangola watu ndunga Gamwanzoni hateza mwiswa kana baraka na maesha Narijua heda nukaribisa wa mrondo wa Papa Nura, shawo ngobalo wa nebamba wa tukufu Do mrondo wa Papa Nura, ngodunga na wa nebamba wa kana baraka na maesha wangu Kutuwa saero, wado mrondo ujokosi kabasa Na wote ndio analama madam la patron. Wodo mrodo rjoka usisaba sado mrodo wa group 300 euro. Na karibu watukufu wa haju kwesi. Thank you.
ta erobo kawa chebelo na Monsieur Yunus idungana na Madame la patrona Fahmi Abdou idungana na marhema mamba na ureda idungana na Madame Yunus logamba la pohamriju nana mwanzala hata baraka wina bao Madame Bause wado wanrubo kawa warava eshali ujamanu jabo kwa watuhuja amani na usalama adoza hanyu na utahaswa maha haila swamaha na nikiwa ni bibi harusi ni mtekelezi ziani ukaya kile USB ya kalaifa na ibala rahuda goni Marseille hija ketukiria adapte harumaye the ordina kuyo ya kanga mshia wa mirono ketuko siha na haa na na majibwa we mamtishangaye haukati diheli ya kafikiri shezo mnyezi mkwanza wo nizo mwana da mwanza wo si sawa ya shali ya hatu ina yani de shali ya 300 euro ibali ya 7200 euro zama pesa ya rubishi hawa o wakati nda inu wayo wayo 7200 euro gamwendo na ukaribisa wa mrondo wa madamo Shazali Faume do mrondo wa madamo Shazali Faume wado mrondo rtuhu sisabasa Don't have what's
Manura, oui, merci.
Thank you.
Wodo mrodo utoki ya kifu, nukartu hufa. Wodo mrodo.
Timizi zura kufanya vanu, ngartawze suwa maha zotipia watukufu. Maraba menji.